Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kwa neema yake tumepata kuendelea kuwepo. Tunamshukuru Mungu sana. Our Father in heaven, we thank you for this time again this morning. Our Father, tunasema asante, umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetutunza mikononi mwako Bwana hata alfajiri ya leo. Asante kwa kuwa imegharimu damu yako Kristo Yesu ili kwamba tuwe hai, lakini imegharimu damu yako mwana wa Mungu ili tuwe salama. Libarikiwe jina takatifu la kwako, uliye mtakatifu, Bwana mabwana, Mungu uketie patakatifu zaidi sana. Ninasema asante kwa sababu ya pendo lako, asante kwa sababu ya fadhili zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya leo Bwana, wakati wako tena Bwana ukazungumza nasi katika mapambazuko haya ya kizazi cha kutafuta wewe Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya pendo lako, kwa sababu ya huruma zako Bwana. Utazungumza nami na utazungumza na mtu mmoja mmoja kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru na kukuinua na kukutukuza kwa sababu hakuna aliye kama wewe na ni wewe peke yako unastahili. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na unafanya upendalo. For the glory of your name, our Father, in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Mpendwa mtumishi wa Bwana, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi ya pekee ambayo imempendeza yeye kutupatia, na nina kila sababu ya kumtukuza Yesu kwa sababu amekuwa pamoja na sisi kipekee na ameendelea kutulinda. Nikukaribisha tena katika mapambazuko haya, mapambazuko ya kizazi cha wamtafutao Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Basi wakati huu na tamani tuendelee tena vile ambavyo tumekuwa tukiendelea na ule ujumbe ambao Bwana ametupatia. Haleluya. Hatuna mashaka tunaposema Bwana ametupatia, cha ndivyo alivyotaka. Haleluya, mno. So tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Nikukaribisha tena, karibu ambaye unatufuatilia kwa njia ya Facebook. Mungu akubariki, karibu tuendelee. Wewe ni mwenye nguvu sana. Nataka niseme hivi kwamba kizazi cha wamtafutao Bwana, a generation that seeks the Lord, we are spiritual giants and we are more than conquerors. So, wacha tuendelee. Let's continue, my brother, my sister. Let's continue now. In the name of Jesus, you're more than conqueror. Okay, let's go on. Tumekuwa tukizungumza kuhusu nguvu ya msamaha, ama nguvu ya kusamehe, ama kusamehewa, ama nguvu ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mambo kadhaa ambayo tumeangalia mambo kadha wa kadha, na katika vipengele kadhaa ambavyo tumekuwa tukivipitia. Jana tumefika kwenye kipengele cha kwamba kuomba msamaha hakutangazi ujinga ama upumbavu wetu. No, kuomba msamaha ni hekima ya juu sana, ya kuonyesha vile ambavyo unajali, vile ambavyo unathamini sana watu ambao wamekuzunguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe hivi. Jamani, kuna wakati mwingine naomba niseme hivi kabisa, nilisisitize sana, acha nilisisitize tena katika jina la Yesu. Kuna watu ambao unakuta ni kiongozi, ni kweli, kwa sababu wewe ni baba pale nyumbani kwako, you are a father, ni kweli, umekosea mke, kwa sababu uliyemkosea unamuita ni mwanamke tu, basi yameisha bana. Yameishaje? Hujaomba msamaha. Yameishaje? Shuka chini, nyenyekea, omba msamaha. Mungu aliyekuamini amekuamini kwamba unaweza kuwajali watu unaokaa nao, watu unaowaongoza, watu ambao wewe ni kichwa kwao. Ndio, amekuamini kwamba unaweza kuwajali. Sasa kama huwezi kujali hata unapowakosea, maana yake ufai kwenye hiyo position uliyowekwa. Inawezekana wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, inawezekana wewe ni katibu wa kata, sijui ni mtendaji, sijui ni mkurugenzi, sijui wewe ni nani, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, au ni rais wa nchi, sijui wewe ni rais, sijui ni mwenyekiti, sijui kitu gani. Umewakosea watu, nenda kawaombe msamaha. Yani hii haijalishi kwamba wewe you are in power, political ama religious, hakuna hiyo. Yani ili mradi umekosea,
nenda nyenyekea ukaombe msamaha, kwa sababu kunyenyekea kwako na kuomba msamaha inatangaza ama inaonyesha kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba wewe unafaa kuwa kiongozi wa watu. Kama huwezi kujali watu na utu wao na hali zao, kama huwezi kujali hata kama umewakosea, kama huwezi kuwajali, ni kuonyesha au ina tafsiri, ina reflect kwamba wewe ufai kabisa kuwa mbele ya watu, kwa sababu hutajali, unawakriticize watu na wala hutajali. So ufai. Umemkosea mgeni kisa ni mtoto wako, basi unaenda imeisha. Imeishaje? Haijaisha mpaka uombe msamaha bro. Narudia tena, maridhiano ili yawepo lazima watu wawili hao wahusike. Lazima wewe ukubali kushuka ndio maridhiano yawepo, ili ule uhusiano wa kwanza urejee kama ulivyokuwa, ili ule mtu akuamini tena, aweze kukuamini. Huyo ambaye unamuita maskini mmoja, huyo ambaye unamuita mdogo fulani, huyo ambaye unamuita hana maana, ni kweli huyo ambaye unamwambia hana maana, ili mahusiano yenu yarudi kama yalivyokuwa, ili huyo ambaye unasema hana maana akuamini tena, hakikisha unamuomba msamaha baada ya kuwa umemkosea. Narudia tena, hata kama wewe ungekuwa si ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, si mwenyekiti wa dunia, hata ungekuwa ndio mwenyekiti wa dunia, ili mradi umewakosea watu, hata kama unawaita maskini fulani, go and humble before them na uombe msamaha. Go and humble before them and apologize. Nenda kaombe msamaha. Bila hivyo usalama wa maisha yako uko hatarini, kwa sababu Mungu anaona ufai kwenye hiyo position. Mungu hawezi kukuamini kukaa mbele ya watu ambao huwezi kuwajali. Umewaumiza na huwezi kuwajali. Umepiga mke, huwezi kujali, ukamwomba msamaha, unaacha tu, yani umekaa tu. Nimekuletea kitenge. Kitenge ni nini? Unalipia kosa lako. Eti nimeleta kitenge, eti nimeleta ni jamani, kwa sababu unajidai kuleta sijui miradi. Hakuna hiyo. Nisikilize, dawa ni moja, ili Mungu akuamini tena. Shuka chini, omba msamaha kwa wale uliowakosea. Hii haijalishi hata kama ungekuwa una ndevu za shaba bro. Omba msamaha. Haijalishi wewe ni nani. Ili mradi kuna mtu umemkosea, ni mtu mwingine. Nisikilizeni. Mwenye mamlaka ya mwisho juu ya mwanadamu mwingine ni Mungu. Wewe umepewa dhamana, na ni muhimu ukaelewa. Naomba hapa nizungumza na viongozi. Ni muhimu ukaelewa kwamba position yoyote ile ulionayo, elewa, huo kiongozi wa kwanza ni Mungu. Wewe ni dhamana. Umeshanielewa? Wewe umepewa hiyo nafasi. Hiyo Mungu amekuruhusu ukae humo. Mungu amekuruhusu ukae hapo. Hiyo in power political, Mungu ameruhusu ukae hapo. Na kwa sababu ameruhusu ukae hapo, tenda ya kupasayo, yani biashara ya kwamba hawa ni wananchi tu, hawa maskini tu, hawa hawajasoma. Wewe sikiliza nikwambie kitu, hata kama hawajasoma, thamani yao mbele za Mungu ni kubwa kuliko unaweza kudhani wewe. You can know count, huwezi kuhesabu hiyo thamani yao. Huwezi kuwalinganisha na migodi ya dhahabu. Huwezi kuwalinganisha na migodi ya nini? Huwezi kuwalinganisha na madini, wala huwezi kuwalinganisha na mbuga za wanyama. Wana thamani kubwa mbele za Mungu, na mbingu iko tayari kupigana kwa ajili yao. Muhimu ukaelewa. Usikae tu kizembe. No. Understand yourself. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Haitajalisha una nafasi gani. Wewe ni kweli ni askofu. Hawa walioko usione ni wajinga. Hata kama kweli basi ni wajinga. Hawajui kama wewe. Hawana elimu kama ya kwako, sawa. Lakini kumbuka, hawa thamani yao ni kubwa. Ndio maana Mungu akakuamini, akakuweka mbele yao. Usiwadharau watu kwa sababu ya hali yao. Usiwadharau watu kwa sababu hawezi kufanya kitu. Unawaumiza na huwezi kuomba msamaha kwa sababu eti hawezi kufanya kitu. Ni kweli hawezi kufanya kitu, lakini yuko anaweza kufanya kitu, na huyu anaitwa Mungu aliyekuumba wewe. Hata kama wewe ni devil worshiper, sawa? Lakini yuko aliyekuumba. Huyu aliyekuumba atakushughulikia. Narudia tena, huyu aliyekuumba atakushughulikia. So position yote ile ulionayo, jilinde usikosee, maana Mungu ameruhusu kae kwenye hiyo position. Na ninakuhakikishia mbele za Bwana aliye hai, amin ninakuambia, position yote ile uko nayo, iwe political au religious, utadaiwa. Na kuambia siku ya hukumu, siku ya kiyama, utatoa hesabu according to the position you was.
Niseme tena, utadaiwa na hesabu yake utatoa kulingana na nafasi uliyokuwa nayo. Usikafanya mchezo. Wewe ni bosi kwenye kampuni fulani, wewe ni meneja, wewe ni mkurugenzi. Ndio, ni mkurugenzi wa hiyo kampuni, sawa, ni kweli, lakini unawakosea kwa sababu tu ni wafanyakazi. Unaona hawana masters, wao wana degree na diploma. Wewe unajiona wewe ndio zaidi, kwa hiyo unawakosea na unaacha. Tunakuambia Mungu atakuuliza hiyo nafasi, maana alikuweka mbele ya watu wake wenye thamani, aliwaumba kwa sura na mfano wake. Utadaiwa. Cha kufanya mchezo. Yesu asifiwe. Sasa huwezi kunyenyekea, itakuwa ni kuonyesha udhaifu. Kuonyesha udhaifu? Kuonyesha nini udhaifu? Kunyenyekea ni kuonyesha udhaifu? Kunyenyekea na kuomba msamaha hakukuondolei nafasi yako. Hapana, mbele za Mungu nafasi yako inaimarika, inakuwa kubwa zaidi, inakuwa na nguvu zaidi. Kiti chako cha enzi cha utawala wako huo kinakuwa na nguvu zaidi, kinaimarishwa. Kama hujajua, Mungu aliyekuweka hapa, Mungu ndiye aliyekuweka hapa. So hiyo nafasi anaweza kuimarisha ama anaweza kuifanya ikawa dhaifu, na nafasi hiyo itaondolewa. Wewe ukitaka kujua, nenda kamuulize Sauli. Badala ya ufalme kuwa imara ukaondolewa kwake, ukaenda kwa Daudi. Nenda kamuulize, atakwambia. Kama uwezi kwenda, mtumie email. Salia Mwokozi Yesu. Ndio, tumia email, muulize eti Sauli ilikuwaje, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. So muhimu sana ukajua hii. Naomba usifanye mchezo. Nafasi yote ulionayo waheshimu wa watu. Umewakosea, nenda kaombe msamaha. Narudia tena, umewakosea, nenda kaombe msamaha. Sio kupeleka si vitu na nini kama vile umelilipia kosa lako. Shika adabu yako. Haiwezekani hiyo. Hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekaa, mimi ndio bosi hapa. Kwa hiyo kwa sababu ndio bosi, wewe Mungu. Yesu asifiwe sana. Mmoja peke yake tu ambaye hawezi kuomba msamaha maana hakosei ni Mungu peke yake. Sisi wengine wote lazima tuwe na uwezo wa kuomba msamaha. Samahani, kuna watu kwa sababu ya position alionayo basi anaweka pua juu. Mimi siwezi kuomba msamaha watu wadogo. Watu wadogo ni wadogo kwako, mbele za Mungu wana thamani hao. Ni wakubwa mno. Yesu asifiwe. Naomba uelewe hiyo. Narudia tena, jitahidi na ujifunze kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni unyenyekevu, na hiyo inaimarisha position ulionayo. Wewe ni kiongozi, ni mwenyekiti wa taasisi fulani. Wewe ni mwenyekiti wa watu fulani. Kuwa mnyenyekevu. Unapokosea, shuka chini, waambie jamani 1 2 3. Hapa nimevuruga, nimeharibu 1 2 3. Na mimi nimekuja kwenu ndugu zangu na ambao nawaongoza. Mungu amenipa hii dhamana, hata usiposema hayo, lakini nimekuja kwenu ndugu zangu, naombeni mnisamehe. Na wao watakusamehe. Nisikilize kwa taarifa yako nikwambie. Nguvu ya uongozi ni wingi wa watu wanaowaongoza. Ngoja nirudie tena. Nguvu ya uongozi ni wingi wa watu wanaowaongoza. Na sio anaowaongoza kutoka kwenye komwe, anaowaongoza kutoka moyoni. Wale watu ambao mioyo yao inaongozwa na huyo mtu ndio nguvu ya uongozi wake. Ufalme ni watu. Ufalme sio eneo. Ufalme sio ukubwa wa eneo. Ufalme ni wingi wa watu. Mara wa ufalme ni wingi wa watu. Yesu asante sana. Nenda kawaulize, watakuambia. Nenda kawaulize marais, wangetamani kuwa na raia milioni 80, mabilioni ya watu. Wawe hata wanatamani atakuwa na bilioni 10 nchi moja. Wanatamani, hakuna rais asitamani kuwa na watu wengi. Atusaidie Mwokozi Yesu. So naomba uelewe hili. Jifunze kuomba msamaha. Jifunze kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niendelee. Tusome neno la Mungu pale. Jana tulisoma pale ambako Miriam na Haruni kwenye Hesabu 12 mstari wa kwanza kuendelea, ambako tuliona Miriam na Haruni wakimsengenya Musa. Wanamsengenya Musa kwa sababu ameoa mwanamke Mkushi, manake Mwafrika. Wanamsengenya, bana wewe. Akamsema mambo mengi. Lakini Mungu ambia hapana. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Wapendwa, ni hivi. Mungu
alimwamini Musa. Mungu alimwamini Musa. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Acha tuendelee. Naomba tumwangalie mtu mmoja ambaye na ni binadamu wa kawaida mwenye baba na mama. Maana tungesema tumesoma ile ya Yesu, unaweza kusema sasa alikuwa Yesu. Acha tusome mtu ambaye alikuwa na baba na mama na aliishi maisha ya pekee. Haleluya. Maisha ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo mkubwa sana katika msamaha, katika usamehe, na hii ilimpa credit kubwa mno ambayo pengine wanadamu wengine kuipata ni ngumu sana. Naomba tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Tasoma habari za Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 10 na tasoma 9 mpaka 10. Tasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Naomba niishie hapa kwanza. Niseme hivi, naomba ujue jambo moja. Nikukumbusha tena mpendwa kiongozi, aidha wa kiroho ama wa kisiasa, naomba nikukumbushe hivi: kila kiongozi anawekwa na Mungu. Mungu anapomweka au anaporuhusu huyo kiongozi akae hapo, kuna hekima fulani, kuna roho fulani ambaye angetamani roho Mungu awe anamuongoza. Mungu ndivyo anavyotaka. Unapopishana na Mungu, naomba uelewe, unapopishana na Mungu ukaishi maisha yenye kiburi, ukaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, naomba ushike hii, shika maneno haya vizuri kwa jina la Yesu, ya kwamba unapopishana na Mungu, nafasi yako ya uongozi, ile roho ambayo Mungu aliweka juu yako kwa ajili ya kukulinda na mambo kama hayo na kuimarisha ufalme wako ama uongozi wako, Mungu anaiondoa. Kitakacho take place kitakuwa ni roho ya adui. Walisema tena, kiongozi yoyote umewekwa mahali, wewe wa kiroho ama wa kisiasa, kuna kitu umeharibu, umekosea, aidha umefanya dhambi, umemkosea. Maana unapokosea watu, umewakosea watu, kuna mabaya umewafanyia, umemkosea Mungu. Sasa ni muhimu kujua, unapofanya hayo, ule uwepo wa Mungu unakuondokea. Ile nafasi ambayo Mungu alikupa inaondoka, anakuondoa. Utabaki kuonekana kuwa kiongozi asiye na kibali kwa Mungu, na ikishakuwa hivyo huna muda mrefu. Narudia tena, huna muda mrefu. Mungu atakuondoa mbele za hao watu, atafute mchungaji mwingine atamweka hapo. Atakuondoa mbele ya hao watu, atafute waziri mwingine atakuweka hapo, atamweka hapo. Atakuondoa mbele ya hao watu, atafuta rais mwingine atamweka hapo. Haijalishi umekaa miaka mingapi, hata kama umekaa miaka 100 ya uongozi. Muhimu sana, linda hiyo. Acha kufanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Fanya yaliyo sahihi machoni pa Mungu aliyekuumba, katika jina la Yesu. Angalia kitu kinatokea hapa, Biblia inasema Sauli, roho mbaya ilikuwa inaruhusiwa, inakuja, ilikuwa ni mapepo yanaingia ndani yake. Kwa sababu gani? Mungu amemwacha fanya mabaya, akotaka kushuka mbele za Mungu kuomba msamaha kwa toba. Tuendelee. Sema, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mstari wa 11 anasema, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara 2. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tazama hapa, Sauli amemkosea Mungu. Tuachane na hiyo. Daudi anapiga kinubi. Kinubi ni gitaa. Wakati anapiga kinubi, anapiga, anatuliza, anafukuza yale mapepo yaliyokuwa ndani ya Sauli. Wakati anapiga kinubi, mtu anaitwa Sauli ambaye ndiye mfalme wakati huo, ambaye Mungu ameshamkataa na Daudi tayari ana mafuta ya kifalme, anapigwa,
na Sauli anarusha mkuki moja kwa moja, rusha mkuki, anasema nitampiga mpaka ukutani, moja tu mpaka ukutani. Alafu Biblia inasema Daudi akafanikiwa kufanyaje? Kuhepa. Maana yake kukwepa, akafanikiwa kahepa, akafanyaje? Akatoka. Bwana Yesu na atusaidie sana. Daudi anafanikiwa kuondoka mikononi mwa Sauli kwa bahati, kwa neema ya Mungu. Maana sio rahisi, unapiga kinubi ni hapa na hapo, sio mbali, halafu ghafla mkuki unarushwa, unakwepaje kirahisi? Lakini Mungu alikuwa amehifadhi maisha ya Daudi. Sasa Daudi pamoja na kufanyiwa haya, amefanya haya na amefanyiwa haya, amekoswa na mkuki, na hakuna mahali tunaona Daudi anafanya aliyo mabaya. Daudi alikuwa na mafuta ya kifalme, alikuwa na uwezo wote kwenye ulimwengu wa roho wa kupigana na Sauli, na akamuua Sauli, maana tayari yeye ndiye aliyekuwa mfalme, na mafuta ya kiuongozi, mafuta ya kifalme yalikuwa juu ya Daudi. Alikuwa juu ya Daudi ya mafuta ya kifalme, mafuta ya uongozi wa Israeli yalikuwa juu ya Daudi. So uwezo wote wa kushinda vita ulikuwa juu ya Daudi, sio juu ya Sauli. So alikuwa na uwezo wa kufight na akamuua Sauli, lakini badala yake Daudi anahepa, anakimbia. Sio apigane vita, anakimbia. Utasema ni kwa sababu labda hakuwa na jeshi. Nikupe taarifa, Daudi tayari nyuma yake kulikuwa na watu wengi sana ambao wameshamkubali na wako nyuma yake, wako pamoja na yeye. Yesu natusaidie sana. So muhimu sana ukajua Daudi pamoja na kufanyiwa haya, hakuna mahali analipa kisasi, ananyamaza, anatulia. Bwana ataipigana vita yake. Haleluya. Mtu anayejua kusamehe, ngoja nikwambie hili, kusamehe bila hata kuomba msamaha ni kutangaza ama ni kumwambia Mungu, vita hii nimekuachia. Ni kumwachia Mungu apigane hiyo vita, utaona matokeo yake. Usifanye mchezo, umkosee mtu alafu akwambie mimi sina shida na wewe, nimekusamehe kabisa na mahusiano yako pale pale, alafu haujamwomba msamaha na amemwachia Mungu. Hiyo vita ni balaa, hutaiweza, uende ikaondoka na wewe. Yesu atusaidie sana. Angalia 19 mstari wa 9 na 10. Hiyo Samueli wa kwanza 19 mstari wa 9 na wa 10. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Unaona kama ilivyokuwa mwanzo. Kitu ambacho nataka hapa unoti ni nini? Daudi amekoswa na mkuki mara ya kwanza, angekimbia moja kwa moja, lakini ndani yake kuna nguvu ya msamaha, ana uwezo wa kusamehe. Badala ya kwenda moja kwa moja, Daudi anarudi tena, kazi yake anaendelea nayo, hasusi, anaendelea nayo. Nataka nikuambie, hata kususa nayo ni sehemu mojawapo ya kiburi. Kususa ni kweli umekosewa, iwe ni kwenye kwaya, iwe si ni kwenye nini, kanisani, ni kweli umekosewa, usisuse. Kwa sababu gani? Kususa nayo ni dalili ya kiburi. Isipokuwa wewe samehe, hata kama hawajakuomba msamaha, endelea na majukumu yako kawaida. Na unaposusa unatangaza wewe ni mtu mwenye kiburi, na kwa lugha nyingine unatamani kuona kuna kufeli pale. Kwa usiache nafasi yoyote ile kwa sababu ya makosa ya watu. Aliyekuweka hapo ni Mungu. Watu wamekukosea, wewe endelea na kazi yako, endelea na huduma yako, endelea na shughuli ambayo Mungu alikupa kufanya, wala usiache kwa sababu hiyo. Yesu asifiwe. Ndio watu wameongea na wataongea, si tu kwamba wameongea, wataongea. Lakini nitakufanya, tazama, aliyekuweka sio mwanadamu, usiwasusie. Unamsusia nani? Na aliyekuweka ni Mungu. Mungu ndiye amekuweka. Unasusa then niambie, then umesusa ni kweli, alafu nakuuliza, alafu umesusa, lakini Mungu ndiye aliyekuweka. So kama unaona umeumia sana, tafuta muda wako, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nipe msaada kwenye nataka kupona. Na Mungu atakuponya ile jeraha na atakupa maelekezo namna gani ya kuendelea kutumika. Yesu asifiwe. Usikimbie nafasi, kwa sababu
Usikimbie nafasi kwa sababu umekosewa, kwa sababu kuna watu wamekuambia vibaya. Wamekuambia wewe una nguo, unavaa nguo moja, sawa, ndio ulionayo, na songa mbele na utumishi wako, maana si watu walikuweka. Ukiangalia makosa yao, jana nilikuambia kama utaishi kwa comment za watu utachelewa sana, na kweli hutafika, na hata ukijaribu kufika utakuwa umechoka, umezeeka kabla ya wakati. Usifanye hivyo. So Daudi anairudia kazi yake. Kwa nini? Naomba uelewe, Mungu anapokupa nafasi ndogo ya uongozi, hiyo nafasi ndogo Mungu anapokupa ya uongozi, amekupa ili ujifunze namna ya kumtumikia hata utakapokuwa kwenye nafasi kubwa. Si kama unaelewa? Mungu anapokupa nafasi ya kumtumikia, hiyo nafasi ndogo, kuongoza watu mahali fulani, hiyo ambayo unaita ni nafasi ndogo, Mungu amekupa ili uendelee kufanya mazoezi ya uongozi. Siku moja akuweke kwenye nafasi kubwa. Hapa ukifanya vibaya, unatafsiri kwamba kule hufai kwenye nafasi kubwa. Kama hapa utakwazwa hivyo kwa kidogo tu, kwa kuambiwa kiatu chako kimepinda hivyo tu au kimepauka, ukakwazika ukaamua kuzira, manake hata kwenye nafasi kubwa hufai. Maana nafasi kubwa utasema kwa makubwa zaidi, si kwa hayo madogo. Kuambiwa tu nywele hujachana, hujasuka vizuri, unasusa, hapana. Haya, wanakuambia kwamba una kiherehere, unasusa, aliyekuweka ni Mungu, usisuse kwa sababu hiyo. Naomba niseme na wewe, inawezekana kweli umejeruhiwa, umeumizwa na umeamua kususa. Naomba uelewe, kususa ni sehemu ya kiburi. Achana na kususa. Kwa maana kuna watu wengine anasusa na kwambia endeleeni tu mtumishi wa Mungu, ni kwa amani kabisa. No, ni kwa maumivu ya moyo wako. Inajulikana, wala ukijirudisha nyuma umesusa, na kususa ni sehemu ya kiburi. Na kama ni sehemu ya kiburi, manake hufai kuongoza kule mbele zaidi, hufai. So usisuse kwa sababu yoyote, endelea na huduma kama ilivyo. Unapopangiwa majukumu, fanya. Ndio walikusema, wamekuambia vibaya, sawa, endelea na kazi, maana mwenye kazi ni Mungu na atakulipa siku moja. Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 10. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, nao huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akatoka huko usiku ule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumesoma au tumesoma hii mistari inayofanana? Mara ya kwanza Daudi amekoswa, alafu na mara ya pili Daudi amerudi kwenye kazi yake kawaida, anapiga tu kinubi. Anajua kabisa jamaa anatafuta kuniua, saa yote ile anaweza kaniua, lakini anarudi kwenye nafasi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni, niwaambieni kitu wapendwa. Nachotaka kuzungumza zaidi kwenye pointi hii au kwenye mistari hii ni hiki, kwamba umekosewa, umefanyiwa vibaya, usisuse. Huu uwezo wa kusamehe aliokuwa nao Daudi ndani yake ndio uliompatia credit kubwa mbele za Mungu, na hata kuwa mfalme mwenye jina imara milele na milele. Hatatokea mfalme ambaye ana jina imara mbele za Mungu kama Daudi, hatatokea. Yesu asifiwe. Daudi peke yake amekuwa na jina imara milele. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uwezo wake wa kusamehe. Tazama, nieleze tu, hata soma mistari hiyo ni mingi sana, lakini Daudi anapata nafasi nyingi sana, chance nyingi sana zinamtokea za kumuua Sauli. Kuna mahali Sauli anaenda zake kule, amefika kule. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Amefika kabisa, mpaka amefika kwenye pango fulani katika kumtafuta Daudi huko. Wakati anamtafuta Daudi, akafika mahali akamkosa. Amemkosa Daudi. Baada ya kumkosa Daudi, usiku umeingia, kabidi atafute pango alale. Ameingia na walinzi wake, wakalala. Wameingia ndani, wamelala. Alafu wakati wamelala, jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana, Daudi akaingia pale na watu wake wa vita, mtu anaitwa Abishai pamoja na Absalom, pamoja na Yoabu. Yoabu, kwa sababu Yoabu alikuwa kaka yake Abishai, na Abishai alikuwa kaka yake Asaheli. Walikuwa ni ndugu mmoja hawa. Walikuwa ni watu mashujaa wa vita. Sasa ameingia pale na Abishai. Wakati wako pale,
Abishai akamwambia, sikia mfalme, nikwambie, give me a chance, only one kick. Sitampiga mara mbili, one touch, nampiga moja tu mpaka ardhini, na habari hiyo itakuwa imeisha. Mungu amekupa nafasi ya kulipa kisasi. Mungu amekupa nafasi ya kumuua ujamaa, kumuondolea mbali adui yako. Hii ndio nafasi Mungu amekupa. Dada akamwambia, no, sitamgusa masihi wa Bwana. Sio mimi. Angalia uwezo wa kusamehe aliokuwa nao Daudi. Nakwambia, angalia uwezo wa kusamehe aliokuwa nao Daudi. Vinginevyo pale angepigwa mara moja tu na Sauli, habari yake ingeishia pale. Lakini Daudi anamwambia, hapana, Mungu atashughulika naye. Mungu alimuweka kwa wakati utakapoisha ataondoka naye. Yesu asifiwe. Kila kitotokea basi akamwambia, hapana, hatutampiga. So Daudi akaondoka akaenda. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Daudi akaondoka na akafanyaje? Akaenda zake. Naomba nisome mstari fulani hapa. Kuna mstari mmoja hapa na utafuta, lakini kwa sababu ya muda nitakuelezea tu uko hivyo. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Angalia kitu kimoja ambacho kinatokea hapa. Wakati fulani Sauli akafikiwa mahali ambako alikufa. Cheki kitu kimoja. Angalia kitu hiki hapa. Naomba tusome Samueli wa pili sura ya kwanza. Nimesema tusome mstari. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Hii imekuja tu, haikuwepo. Naye hapa huyu mtu mmoja ambaye ametoka kwenye eneo la vita. Maana wakati ule Sauli aliuawa vitani. Alienda vitani yeye na watoto wake na jeshi lake kwenda kupigana na Wafilisti. Alipokuwa kule anapigana na Wafilisti, vita ikamzidia. Ni siku yake Mungu ameamua kwamba anamuondoa kwa ajili ya makosa yake, na Mungu anampa Daudi ufalme sasa. Angalia kitu kinachotokea. Mtu mmoja alikuwa kwenye eneo la vita, akaona yaliyotokea. Maana Sauli aliuangukia upanga wake mwenyewe akafa. Sasa angalia kitu kinachotokea hapa. Huyu mtu mmoja ambaye ni Mwamaleki anampelekea Daudi taarifa hapa. Angalia, yani hapa ukisoma, naomba nisome kuanzia mstari wa 3 ili tuelewane, ili ieleweke vizuri. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimetoka. Huyu mtu alikuwa ametoka, amekuja anakimbia. Nimeokoka katika kambi ya Israel. Daudi akamwambia, yalikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani tena. Watu wamekimbia vitani tena, watu wengi wameanguka, wamekufa. Hata Sauli naye na Yonathani mwanawe wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? Yule kijana aliyempa habari akasema, na alikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa. Na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi. Naye alipotazama nyuma akaniona, akaniita. Tazama hivi, akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, unani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi unaona hapa kijana anapeleka habari, nadhani amepeleka habari nzuri kwa Daudi, na hii habari ilikuwa ya uongo, kwa sababu Sauli alimwambia mlinzi wake niue. Mlinzi wake akamwambia, siwezi kukuua. Yule mchukua silaha wake akamwambia, mimi siwezi kukuua. Sauli mwenyewe ukisoma sura ya 31 Samueli wa kwanza mstari wa 5 na wa 6 utaona hili, wa 4 na wa 5 utaona hiyo. Sauli mwenyewe akauchukua upanga wake akauweka hapa eneo la tumboni, akauangukia akafa. Mchukua silaha alipoona hivyo, naye akauangukia upanga wake, wote wakafa. Hakuuawa na mtu. Lakini kijana ameleta habari, na kwa sababu anadhani ni habari nzuri ambayo itampa credit kwa Daudi, anaitoa. Kwa hiyo nikamuua. Anasema, basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitwaa
nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Unaona? Sasa kitu kinachofuata hapo, ukisoma hapo, angalia, ukiendelea kusoma, kwa sababu ya muda sitasoma leo, lakini Daudi anaamua kumua yule kijana, na yeye kwa sababu ameleta habari ya kidhani, ameleta habari nzuri, lakini kumbe sivyo. Hii kitendo cha uwezo wa kusamehe kwa Daudi kulimpa credit kubwa sana mbele za Mungu. Acha tukapata nafasi ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Bwana wangu, nimekuja mbele zako mfalme katika wakati huu. Nikushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako majira haya. Ninaomba tena Bwana wangu na Baba yangu, neema yako na iwe juu yetu tena kwa wakati mwingine katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali mbele zako Bwana. Tunakuomba kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, ukatutengeneze vile upendavyo na vile uonavyo, kwamba inakupendeza na inakufurahisha. Ninakuomba Bwana wangu na Baba yangu kwamba ukatutengeneze Mungu mtakatifu Bwana. Tunahitaji kuwa kile ambacho ulikitaka, kwa kile ambacho Bwana kinakufurahisha Mungu wetu na Baba yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba Mungu wetu na Baba yetu kwamba ukatupe neema tena Bwana katika wakati sana, dakika na majira haya, kwamba Bwana wangu na Baba yangu ukatupe neema. Tunaomba Bwana ukatutengeneze vile upendavyo. Bwana wangu, nakusihi Bwana wangu kwamba ukatupe kuwa furaha yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuomba ukatutengeneze vile upendavyo, vile ambavyo Bwana inakupendeza na kukufurahisha. Ukatupe neema Bwana, tukawe vile ambavyo unataka wewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba Bwana mabwana kwamba katupe neema sana Mungu mtakatifu. Bwana wangu na Baba, tunakusihi ukatutengeneze upendavyo Bwana, tuwe vile ambavyo inakufurahisha, vile ambavyo inakupendeza wewe Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo Bwana, mwamba mwokozi na nguvu zetu Jehova, nimekuja kwako mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu. Ninakuomba sana kwamba ukatutengeneze Bwana. Baba, tunakuomba ukatupe neema na uwezo wa kusamehe Bwana, lakini uwezo wa kuomba msamaha Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninakuomba Mungu mtakatifu kwamba Bwana wangu na Baba ukatutengeneze mfalme. Bwana, tukaishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya kutokususa, maisha ya kutokuwa na kiburi, maisha ya kuomba msamaha, maisha ya kuishi Bwana vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, ninakusihi sana mtakatifu Mungu wangu na Baba, ya kwamba Bwana wangu na Baba yangu ukaonekane kwetu mfalme Bwana. Tunakuomba Bwana ukafanya makao yako ndani yetu mfalme, kama ulivyoahidi ukaenda ndani yetu Bwana mabwana. Ninakuomba ukae ndani yetu Bwana, ukatupe neema mfalme. Baba, ukajidhihirishe mfalme ndani yetu Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba ukadhihirike ndani yetu katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakuomba sana Bwana kwa ajili ya watoto wako Mungu mtakatifu. Bwana wangu, naomba ukatutengeneze vile upendavyo Jehova. Tupe Bwana kuwa furaha yako, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana. Baba, ukatupe kuwa nyenyekevu kabisa mbele zako na mbele za watu Bwana. Baba, ninakusihi sana kwamba ukafanya matengenezo makubwa ndani yetu, katika jina lenye nguvu tena la thamani la Yesu Kristo mwokozi uliye hai. Bwana wangu, isiwe kawaida wala mazoea, lakini Mungu mtakatifu katupe neema Bwana ya kuishi upendavyo, ya kuishi utakavyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu, Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu, nakuomba kwamba mfalme, yaliyo mpango, madhumuni na makusudi yako, hayo ndiyo yakatimiza katika maisha yetu Bwana. Baba, tunaomba neema yako mfalme. Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako mfalme, na ziwe pamoja nasi tena Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakuomba Bwana ukajidhihirishe ndani yetu. Baba, nakuomba ukalitimize neno lako ya kwamba Bwana utafanya makao yako ndani yetu, na kuomba ukae ndani yetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukajitukuze Bwana ndani yetu. Yesu, ukajidhihirishe Baba. Tunahitaji kuona Baba, tunahitaji kusikia sauti yako Bwana kila wakati. Mfalme wa utukufu, tunaomba Bwana ukajidhihirishe ndani yetu. Nguvu zako Bwana zikawe pamoja nasi. Tunaomba Bwana uwepo wako mfalme ukatembee nasi
kwenye kila wakati na kwenye kila jambo. Mfalme, Bwana, uwepo wako na uwe pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, naomba Bwana ukatupe neema, mfalme wetu. Bwana wangu, tunakuomba ukatutengeneze tena vile upendavyo, mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu na baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatutengeneze vile upendavyo Bwana, vile uonavyo kwamba ni vyema na unavyofurahia Bwana Yesu. Hivyo ndivyo tukawe Bwana vile utakavyo Yesu. Kainuliwe, kutukuzwa na kusifiwa Bwana kwa sababu ya maisha yetu, mfalme. Bwana wangu, tunakuomba ukatutengeneze Baba, tukawe furaha yako duniani kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tuwe furaha yako Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, nimekuja mbele zako mfalme, katika muda, saa, dakika na wakati huu. Mtakatifu Mungu wangu na baba yangu, katika jina la Yesu ninakuomba Bwana kwamba ukatutengeneze mfalme wetu, tunakuomba ukatupe neema kuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Tena baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana Bwana kwamba mfalme, tunakuomba ukatupe neema Bwana ya kuwa vile unavyotaka wewe, vile ambavyo unakusudia, vile ambavyo unaona kwamba ni vyema na inakupendeza. Bwana wangu, hivyo ndivyo tukawe Baba. Ninakuomba kwa ajili ya watoto wako mbalimbali Bwana, wengine ni wagonjwa wako, wanaomba sasa Bwana kwa habari ya uzima. Nami ninakuomba Bwana wangu na baba yangu, kwa kuwa una nguvu, kwa kuwa una uwezo, kwa kuwa unayo mamlaka, naomba Bwana ukanyoshe mkono wako ukawaguse katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukawaguse Yesu, nakuomba Bwana ukawaponye walio wagonjwa wa aina mbalimbali, ugonjwa wote uliowapata Yesu, nakuomba ukawaponye Bwana, wenye changamoto ya HIV, ninajua una uwezo wa kuwagusa na kuwaponya Bwana wangu, naomba uzima wako na uingie ndani yao katika jina la Yesu. Bwana wangu, nakuomba wako ambao sasa wamekuamini Yesu, naomba Bwana nyosha mkono wako ukaguse na kuponya, funga hivyo vifungo Bwana, ondoa ugonjwa ndani yao, aina yote ya virusi ambavyo vimekuwepo ndani yao, ila ni nini Bwana, ugonjwa wowote Yesu, nakuomba nyosha mkono wako, gusa ukawaponye kwa jina la Yesu. Mateso yote ya ugonjwa yaondoke ndani yao, kila roho za magonjwa na mateso, magonjwa yanayojirudia toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka ndani ya hao watu, nasema achia, waachie katika jina la Yesu, ukaachie kuanzia sasa wa ugonjwa wote ulio ndani yao, iwe ni kansa, iwe ni diabetes, iwe ni pressure yoyote ile Yesu, nakuomba gusa ukaponye kwa jina la Yesu. Naomba mapigo ya moyo yakarudi hali yake ya kawaida. Roho Mtakatifu Bwana, naomba uzima wako na uwe ndani ya watu wako, waponye Bwana. Bwana yule mwenye shida ya taya Yesu, nakuomba gusa, ponya Bwana, naomba uzima wako uingie ndani yake. Naomba gusa ya mifupa, gusa ya misuli Yesu, naomba ukaponye katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwenye changamoto kwenye shingo, kwenye kifua, kwenye tumbo la uzazi au la kawaida Yesu, nakuomba ukaguse Yesu, nakuomba shughulikie Bwana, nakuomba ukaponye walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu yako, magonjwa yanakuacha sasa, magonjwa yanakuacha kwa jina la Yesu aliye hai. Amini hivyo kwa jina la Yesu, inatokea magonjwa ya kuache kwa jina la Yesu. Answers toka, una mamlaka ndani ya mtu, toka, achia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba ukaguse, ukafungue, ukaponye kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba, ninakuomba wako ambao wanahitaji uzazi, wanahitaji watoto Yesu, nakuomba wakumbuke. Kumbuke Bwana yule dada Bwana, wakumbuke wote Yesu, nakuomba Bwana ukawakumbuke. Naomba Bwana wangu nakusihi Mungu Bwana, huu mwaka na huu mwaka wa maajabu kwao, huu mwaka wa kupokea furaha katika ndoa zao kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukaguse, fungua matumbo yao, wape uzao wa kiume na wa kike. Naomba ukawaguse Yesu. Naomba Bwana gusa wanaume na wanawake hao, naomba wape mtoto Bwana Yesu, nakuomba ingilia kati ya ndoa, ukawape mtoto kwa jina la Yesu. Wape watoto Bwana kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Wengine wanahitaji wa kiume, wengine wanahitaji wa kike, wakumbuke Baba, naomba ukawapatie kwa jina la Yesu. Nani aliye kama wewe? Tunakuamini, kumbuka, na ndio maana tunakuomba
Yesu tunakuomba Bwana ukawatendee watoto wako, wapatie. Wengine ni kwenye masomo yao, Bwana, kwa namna hawaelewi kwenye masomo, wanapata shida, wana struggle sana, lakini matokeo ni kidogo. Roho Mtakatifu naomba fungua fahamu zao, wape kupambanua, wape kuelewa maswali na kila kitu, wape kufanya vizuri, wape kufanikiwa kwenye elimu zao kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana naomba ukawape kufanikiwa, wape kufanya vizuri katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi Bwana wangu ukawakumbuka watoto wako. Yesu nakuomba kumbuka Bwana, Bwana, wale ambao wana changamoto ya kiuchumi watetee, Bwana, wengine hawajui na kuwaje. Yesu naomba wape njia katika jina la Yesu. Wengine Bwana kwenye ofisi zao wanaona dalili za kufukuzwa kazi, dalili za kushushwa cheo, dalili za kupunguzwa mshahara. Yesu nakuomba watetee, wainue tena, wapiganie. Yesu ukajionyeshe kwao, watetee. Hakuna kufukuzwa kazi, hakuna kushushwa cheo, hakuna kukatwa mshahara. Yesu naomba watetee, washindie, waongeze Bwana. Kumbuka wamekuamini, wamekukimbilia wewe. Naomba Bwana ukawatendee katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba kwa ajili ya watoto wako wote, wakumbuke Bwana wanapoendelea kwenda makazini mwao wakati wa alfajiri ya leo. Yesu naomba ukawalinde, naomba tembea na wao Baba, ukawatunze mikononi mwako. Naomba Bwana ukawahifadhi katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako Bwana Yesu, naomba ukajitukuze Baba, ukafanya yaliyo mpango, nia, madhumuni na makusudi yako juu yao katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, in the name of Jesus, amen. Bwana Yesu akubariki, endelea kuinuliwa, endelea kutetewa. See you again next time.